And you will allow me to say this because I know hapa nyinyi ni Waislamu, si ndio? I'm a Christian. So nikitereza kidogo mnisamehe. Lakini lazima niseme jambo moja. Those who know me, nobody must say his mind. If I don't speak my mind in 1 minute, nitakuwa na shida sana hata usiku. Offices we are given, whether that of a member of parliament, MCA, governor, or president or deputy president, is a public office held in trust for the people of Kenya. And you must, Article 73 of the Constitution says, you must conduct yourself with dignity. You must give respect to that office. It is a shame that the second highest office in this country can host criminals. It is a shame. And we cannot stop talking something like that. It is such a big shame. Kwa hivyo, what I want to say is that as people of Kenya, asanteni san. That is why I said, nikitereza mtanisamehe, sindio? Wangapi wamenisamehe sasa? Lakini wacha nimalize ya kusema, you have to be accountable for your offices. Sawa sawa. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki. Ya mwisho, kama chama nimepewa kitu kidogo hapa, nitapatia familia nikimaliza. Asanteni sana. Asante sana. Jamani, swala ala nabi. Swala ala nabi. Ndugu zanguni, tuko kwenye mazishi. Tumpe heshima kaka yetu, aende salama wa salmi. Kwa hivyo jamani, tuwe radhi.